Mambo vipi, karibu tena Baizo TV, na leo tumekuletea story kubwa sana inayotrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Joseph Kusaga, ambapo Diamond Platnumz amestep in kwenye Clouds FM na kusikika kwa mara ya kwanza toka beef lianze. Msisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kusubscribe na kulike video hii, pia kucomment hapo chini ni muhimu sana. Let's get on it kama umeshamaliza kusubscribe na kulike video hii. Diamond Platnumz leo amepigiwa simu na Joseph Kusaga katika kipindi cha Power Breakfast, ambayo ilikuwa ni kilele cha kampeni ya bonge la mpambanaji iliyoundwa na Joseph Kusaga, ambaye ni CEO wa Clouds FM, ambaye alitaja wapambanaji wake kama vile madaktari, manesi na wauguzi. Kwa hiyo alikuwa ametengeneza kampeni ya kuwapa moyo na kuwafund madaktari na familia zao na vitu kama hivyo, na kusaidia hasa katika janga hili la corona. Kwa hiyo Diamond Platnumz alipopigiwa simu leo, ameulizwa mambo mengi, wameongea mambo mengi, lakini in summary ni kwamba Diamond Platnumz aliombwa achangie kama mdau mwingine ambaye ni mdau pia wa media na pia ni rafiki yake Kusaga. Kwa hiyo alitoa mchango wake kwa kusema kwamba atazidi kuweka mkono na kuchangia katika swala la bonge la mpambanaji, kuwasaidia kuwapa moyo madaktari na manesi pamoja na wauguzi. Bila kusahau Diamond Platnumz pia ameshalipia watu kadhaa kodi, kwa hiyo yuko kwenye process ya kulipia watu kadhaa kodi ambao hawana uwezo na wamepoteza kazi zao katika kipindi hiki cha corona. Lakini pia Diamond Platnumz aliombwa na Joseph Kusaga achague wimbo ambao utapigwa Clouds FM ambao utawafurahisha watu walio nyumbani. Diamond Platnumz alichagua wimbo wa Joel Lwaga, Sitabaki Kama Nilivyo, lakini pia Joseph Kusaga alizidi kusisitiza kwamba ni achague wimbo wake, sio nyimbo za watu wengine. Pia akasema kwamba wimbo wa Zuchu Raha utamfurahisha, ambao huo ni wimbo mpya wa Zuchu, msanii wake mpya. Lakini pia bado Joseph Kusaga alizidi kukazia point hiyo, na Diamond Platnumz akaamua kuchagua wimbo wa Yope Remix ambao ameshirikishwa na Inos B, wimbo ambao unashikilia rekodi Tanzania kwa kuwa na views wengi katika mtandao wa YouTube, ulio trend sana katika mtandao wa kijamii. Na wimbo huo ulipigwa na watu wengi wamefurahishwa katika mtandao wa kijamii. Tumeona watu wengi wakiwa wanabubujika kutoa maneno kuhusiana na swala hilo, kufurahishwa kumsikia Diamond Platnumz katika speaker za Clouds FM kwa mara nyingine. Hii pia yaweza kuwa traced kuanzia nyuma, ambapo tuliona beef la kibiashara likitendeka kati ya Diamond Platnumz na Clouds Media, ambapo Clouds Media waliachia kabisa kupiga nyimbo za Diamond Platnumz pamoja na Wasafi wote. Hii yawezekana ilikuwa katika nguzo kubwa ya kumsaidia Diamond Platnumz kutengeneza media yake ambayo ni Wasafi FM na Wasafi TV, ambayo pia Kusaga alihusishwa. Kwa hiyo Kusaga na Diamond wana mahusiano fulani ya karibu, ingawa Kusaga ni CEO wa Clouds FM na pia inasemekana kwamba ana share katika Wasafi FM na Wasafi Media. Lakini tumeona hili jambo likitendeka mara ya kwanza. Swali bado linabaki, je, tutamsikia Diamond Platnumz akipigwa katika speaker za Clouds FM na Clouds Media? Kwa sababu mameneja wake Babu Tale ifahamike kwamba alisema watu ambao walikuwa hawapigi nyimbo zake wasiendelee kupiga nyimbo zake tena. Kwa hiyo that's all ambayo ni habari kubwa kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo ni kuhusiana na Davido. Davido amepata kolabo na Nicki Minaj, ambaye ni msanii wa Marekani, msanii mkubwa ambaye Davido alikuwa anatamani kufanya kazi naye. Ifahamike kwamba Davido ameshafanya kolabo kubwa na wasanii wakubwa kutoka nje kama Chris Brown, Summer Walker, Pupkan kutoka Jamaica na wengine wengi, bila kusahau watu wengine kama Young Thug na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii kolabo yawezekana ikawa ni breakthrough nyingine kwa Davido kupeleka mziki wa Afrobeats International, bila kusahau kwamba wimbo huo umeproduciwa na Spiroch Beats, ambaye ni producer mkubwa anayemproducia Davido sana nyimbo zake. Na mwisho kabisa, Zuchu ambaye ni msanii mpya wa Diamond Platnumz ametoa wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Raha. Wimbo huu umedirectiwa na director Kenny, ambaye ni the best colorist ever, kwa sababu tumeona video ikiwa kali na vitu kama hivyo. Kwa wimbo huo unapatikana katika mtandao wa YouTube, na kama mnataka tuchambue, tuambie hapo chini kwenye comments, ambapo tutakuja na full review ya wimbo wa Zuchu unaokwenda kwa jina la Raha, bila kusahau kwamba Zuchu ni msanii anayefanya vizuri sana saizi, na tumeona hii ikiwa ni breakthrough nyingine kwa Diamond Platnumz kuintroduce wasanii na kufanya vizuri. Ila pia kuna mpinzani wake ambaye ni Ibra, ambaye ana plan kurelease EP yake tarehe 5, ambayo ni tarehe 5 Mei, ambayo ni EP ambayo ina nyimbo nyingi kama nyimbo ambazo ni collab na Skibi, ambao ni wasanii wakubwa, na Joe Boy pamoja na Harmonize. Kwao tukisubiria hiyo EP ambayo tutaichambua pia, tuambie hapo chini, je, unadhani kati ya Zuchu na Ibra nani ambaye atang'aa zaidi na
nani ambaye atafika mbali. That's all from Baizo TV. Thanks for watching. Thanks for your time. Usisahau kusubscribe. Video nyingine kali zitakuwa zinadondoka hapa hapa kutoka Baizo TV. Thanks for your time. Catch you in the next one. Peace.